Hali ilikuwa ni mbaya, vyoo vilikuwa vinahifadhi uchafu, tulikuwa tunapatwa na magonjwa. Kwa sasa watoto wa kike, vyoo vya zamani vilikuwa vinatupatia magonjwa. Muda mwingine wakati tunaumwa tulikuwa tuko manyumbani, taaluma yetu iko chini. Katika kuboresha miundombinu ya shule, shirika la Impact Lead Tanzania na Mikuyu Tanzania litekeleza mradi mkubwa wa ujenzi wa vyoo vya wanafunzi vyenye matundu 26, ambapo matundu 14 ni kwa wasichana, matundu 12 ni kwa wavulana. Vyoo hivyo vimezingatia pia watoto wenye mahitaji maalumu na chumba sitiri cha wasichana. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule ya Sendo imekuwa ikikabiliwa na changamoto ya ukosefu wa vyoo salama vyenye kukidhi ubora na viwango vya kiafya kwa wanafunzi. Kabla ya miradi hii, shule ilikuwa na vyoo matundu 12 vibovu na matundu 10 ambavyo tulivikarabati sisi kama taasisi mnamo mwaka jana. Changamoto hiyo ilipelekea kuwepo kwa magonjwa mbalimbali kama UTI na miwasho kwa wanafunzi na baadhi ya wanafunzi wa kike kushindwa kufika shuleni kipindi cha hedhi. Changamoto imekuwa kubwa zaidi hasa kipindi cha mvua, kwani mazingira yalikuwa hatarishi sana kwa afya za wanafunzi kwa sababu maji yalikuwa yakituama kwenye sakafu na kusababisha magonjwa. Hii ni kutokana na taarifa ambayo mwalimu mkuu alitupa. Shirika la Impact Lead Tanzania kwa kushirikiana na wafadhili wetu Mikuyu Tanzania tumekubaliana na wananchi kufanya kazi kwa pamoja kwa miaka kadhaa ili kusaidia kutatua changamoto zilizopo katika sekta ya elimu katika kata ya Mutuka na hasa shule ya Sendo. Tumeanza kwa ukarabati na umaliziaji wa yale madarasa mawili na boma. Leo hii tunakabidhi majengo mawili ya vyoo vya watoto, lakini vile vile Mikuyu Tanzania kushirikiana na Impact Lead, basi kunako majaliwa Mungu atakapotujalia uhai, basi tunatamani kuona kuanzia mwezi wa 12 tunaanza ukarabati wa madarasa haya 6 mwaka huu. Hii ni zawadi kubwa sana, na miradi kama hii, kama mwenyekiti wa chama alivyosema, kama ni michango yetu pekee yetu tusingeweza tungejenga kwa muda mrefu sana. Lakini mimi nirudie kusema kwamba popote pale ambapo wadau wetu wa maendeleo watakapotuambia nini cha kufanya kama serikali ya kijiji, kwa niaba ya wananchi wa Mutuka, tulikuwa wepesi sana na tutakuwa wepesi sana. Kwanza kabisa sisi kama halmashauri tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa shirika la ILT na Mikuyu Tanzania. Kwa hakika tuna NGOs nyingi, tuna mashirika mengi, ila shirika hili au mashirika haya ni mfano wa kuigwa kwenye halmashauri ya mji wa Babati. Shule hii ni ya jamii na tuweze kuilinda shule hii. Isije kawa leo pale hakuna mlango, kwa mfano kesho tunakuja tunakuta mtu amefungua koki, atakuwa ameturudisha nyuma hatua 100. Hivi vyoo vyote na mali zote zilizokuwepo hapa ni za jamii kwa ajili ya watoto wetu. Ila sisi na wadau tunafanya yote haya kwa lengo gani? Lengo ni moja tu, kuboresha ufaulu wa shule. Niongee neno la mwisho ambalo ni commitment ya halmashauri kwenye mashirika yasiyo ya kiserikali. Uzuri mimi ofisini kwangu ndio nayalea haya mashirika. Sisi tunaahidi Mikuyu pamoja na ILT, halmashauri ya mji wa Babati, kokote pale mnapohitaji msaada wetu, mnapohitaji mchango wetu, sisi tupo tayari 100% kuchangia. Tunashukuru Impact Lead Tanzania na Mikuyu Tanzania
kwa kutujengea vyoo safi na salama. Pia hivi vyoo vinatusaidia, tutaongeza bidii katika kusoma. Tunashukuru Impact Lead Tanzania kwa kutujengea vyoo vya kisasa, na tunahidi tutavitunza, tutavilinda na tutafanya usafi kila mara.